Naitwa Mwalimu Njololoi, ni mkuu wa shule Arusha School. Hii ni siku ya mtoto Afrika inayoadhimishwa dunia nzima. Na lengo kuu ni kukumbusha watoto haki zao. Kazi ya mwalimu ni kuelimisha. Na lazima mtoto huyu aelimishwe. Hii tabia mabadiliko ya nchi kupitia masomo yake, lakini pia kupitia semina mbalimbali, lakini kupitia vipindi mbalimbali. Lengo ni kumfanya awe aware. Vivyo hivyo tunawafundisha wanafunzi namna ya kufanya kazi hasa utunzaji wa mazingira. Pamoja na mabadiliko ya nchi, kama sasa hivi unaona kuna ukataji miti, tunawafundisha watoto kupanda miti kukabiliana na mabadiliko haya. Kwa hiyo lengo la mwalimu ni kuelimisha. Haki ya msingi kabisa mtoto alionayo ni kuhakikisha pia anatunza, anafanya kazi. Kazi moja hapo ni utunzaji wa mazingira. Kwa ana wajibu huo.